Mama. Wapi vigelegele ya minister jameni? Unacheza pole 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 jameni. Yaani minister mwingine akai hapo nyuma, lazima muweke minister ulinzi. Wacheni upuzi. Wewe Suzi, hapo nyuma, hapo nyuma. Yaani unacheza pole pole pole. Pole pole jameni. Wewe yaani unacheza. Watu wa Mungu wamefika hapa. Watu wa Mungu hawa wamefika hapa. Wameleta neno la Mungu. Wameleta neno la Mungu. Wapi vigelegele kwa wapi vigelegele kwake wewe. Cheza nacheza ukitabasamu jameni. Kwa Yesu ni raha. 1, 2, 3, 4 Jesus. Ambia jirani saa zingine lazima tupe kichawa Yesu. Lazima tupe kichawa Yesu mpaka wachawi washinde kukuelewa. Amen. Mwambie hivyo mpaka wachawi washinde kukuelewa. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Natumai tuko wazima mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Yana watoto wameamua kunikidnap spiritual. Praise God. Kumbe hiyo ndio ilikuwa njama yenu all that time. Nimewaona. Praise God. Tuwapigie makofi mazuri kwa kazi njema ambayo wamefanya. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo tunashukuru Mungu maana hii ndio ile siku ambayo tulikuwa tumengoja. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ametufikisha na bado tunasonga mbele katika ile siku, na bado ninasema tena ndio mwanzo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusonga katika viwango vingine tofauti. Haleluya. Tumesikia mafundisho ya asubuhi, tukawa tunahubiriwa wazazi jinsi ya kulea watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na yule ambaye ulichelewa ulikosa kitu ya maana. Bwana Yesu asifiwe. Learn to come early. Kuna vitu vizuri huwa vinatupita majira ya asubuhi ambapo hatuwezi virudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Tukawa tunaambiwa lea mtoto asije akakuwa jambazi kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wetu tumelea watoto in a way that huwezi rekebisha mtoto hata mbele ya watu. Unapomwambia hii na yeye anakuambia hii. Bwana Yesu asifiwe. But leo tumejifunza, tumekuwa tukikosea, tunaenda kurekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Wamama tukapokea sehemu yetu, wazee tukapokea sehemu yetu. Kuna tu mara mingi nimekuwa nikifuatilia Pastor Patrick akihubiri, naonanga ni kama alipewa heartbreak nyingine kali sana na wamama. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si bure. Kuna mtu alimpa bonge la heartbreak, wachana na bonge la surprise. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mtu penye yako sidhani kama ako na amani. Haleluya. Lakini yote ni ya Mungu. Heartbreak ziko, nazipokea na kusonga mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu aliongelelea mahali pale ya kwamba sisi tunapoolewa wakina dada, Bwana Yesu asifiwe, ati wanakuanga wametoa kisirani kwa boma zetu, si ndio? Hatukatai. Lakini na sisi tunakuja kufunika ile yenye walisema na hiki akiwezi oa. So mimi Monica nikiwa pale hadi wanashangaa na manage aje kuishi na Timo. Bwana Yesu asifiwe. So wewe ukiona umeniondolea aibu na mimi nimekuja kufunika aibu, who is stronger than the other one? Mwenye nimefunika ama mwenye nimeondoa? Wamama tujipigie makofi. Hamwezi kufanya hivyo wazee. Haleluya. Nashangilia wazee. Ongoja nisiende zaidi, nisiharibu, nataka kula keki kwa amani. Praise God. Niko na shemeji yangu ambaye ni first born kwenye nimeolewa. Bwana Yesu asifiwe. Tangu niolewa kwa hiyo boma, I have 19 years.
nikiwa kwa marriage. Wache yako unalia ya miaka mingi. Yangu iko 19 years. Na tunaona bado inang'aa na inasonga. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiria tunakulanga keki kila siku? Hapana. Praise God. Ameoa, akaoa na bado anaoa. Shida ni ya nani? Hapana. Hakuna vile utaenda kwa soko kununua trouser 10, si ndio? Hata kama hujapima, ukikuja na hizi trouser zote 10 uanze kupima moja moja, lazima upate ile yenye itakutoshea, si ndio? So hapa wanaenda kwa nini? Where are they going? Huyu mwanaume ako na kasoro na inafaa pekwe hospitali apimwe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haya, fungua Acts of Apostles chapter 2. Tumetoka hapo. Hiyo tumemaliza. Hiyo mjadala itakuwa siku nyingine. Nilisema tunaweka seminar ya corporate meeting, si ndio? Spika mkuu ni Pastor Patrick na mimi. Sisi ndio tutakuwa wanenaji wa hiyo siku. Pastor Jera, kwa nini unakata? Nimesema ni mimi na Patrick ndio wanenaji wakuu. Wengine mtatuzindikisha. Sasa kwa nini? Tumejua kuna mahali tunakuja kufurunganya. Tujiandaa. Mzee Patrick anza kujiandaa vizuri. Hata mimi nimeanza kujiandaa. Hata hapo tumemaliza. Praise God. Hamuta tufanya hivyo. Tunataka tuwapeve. Sasa ina kusema jambo. Hii ndio iko sawa, si ndio? Yenye imeenda haina shida. Tunaangalia both side. Kwa nini ilienda? Na mimi nazungumzia mwenye ikuenda moja. Ilienda 1, ikaenda 2, ikaenda 3. Afadhali ikienda moja tunaweza sema kulikuwa na kasoro. 2, 3, 4. Are you mad? Hizi longi zote 10 hakuna yenye inaweza kutosha. Hata wamama ukienda kununua skirt bila kupima. Praise God. Na ukuje na skirt 10, lazima kuna moja itakutoshea. Na yenye utakaa nayo forever. So tafuta ile skirt inakutosha, kaa nayo. Sio kwenda kununua oversize. Bwana Yesu asifiwe. Sio kuleta yenye lazima ufunge na mshipi. Be on the track. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na tusonge mbele. Hiyo ni 5 time. Hello? Hakuna cha oversize. Tafuta yenye inakutosha. Na kama ni kubwa tafuta mshipi, funga vizuri. Mshipi si lazima ikuwe ni ile ya duka. Mshipi ni mingi. Use your head. Hakuna cha mtetezi. Nimesema utafute mshipi. Bwana Yesu asifiwe. Kama itoshi, unatafuta nini? Alafu na wewe na akili yako mama, kwa nini ununue kitu toshei? Peleka kwa fundi atengeneze. Huyo mtetezi wa wazee nimeona anatunyanyasa. Sasa hiyo mjadala nimeahirisha until further notice. Kuja. Nini? Sijasema. Sitaongelelea mambo ya repair. Mimi nimesema uende ununue longi. Nani amesema upeleke repair? Kwa tutakupeleka tu kwa fundi. Size yenye si yako. Wanaleta wapi? Hapa. Na sisi tunaletewa, unajua? Piwe. Ya kuletea, naweza sema walimletea. Nasema hii Valerie tumemnunulia hii skirt, lakini anaenda kwa soko mwenyewe. Na akili zake mama, akakuja na hiyo trouser. Kama alikuwa anajua imtoshi, kwa nini alileta nyumbani? Are you mad? Muza si mubaya ya
Pastor Patrick unasema unajua usiku. Praise God. Acts of Apostles chapter 2 verse 4 tuanzie hapo. Hallelujah. Nimeshapata wale watu walikuwa wanasumbua kwa debate shule. Ukisema money is better than land, na anasema land is better than money. Alafu anataka at the same time anataka land. Who is who? Hata wenye tulisupport education is better than money, inafaa turudi nyuma to apologize. Money is better than education. Tiketi zako za mfuko ziko tu kwa sanduku. PhD akiang'oa pesa una hata 5 bob. Nimetaja mtu jihukumu tu. Pastor Gerard ulisema mimi ni tractor, si ndio? Sasa acha nikukanyake vizuri. I want to step on you. Hiyo ni English, si ndio? Ati Quinton ndio mtetezi wa apostle. Sasa ungeanguka mtihani kama Quinton ndio mtetezi. Mjadala mchana wa leo tunaenda kuzungumzia ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu zilizo katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa kipindi cha pili tumekuwa tukifundisha kuhusu ufufuo. Na unapofuatilia kwa wale wenye wanaandika nguvu zilioko katika uwezo wa Roho Mtakatifu. The power in the Holy Spirit. Kwanza tuanze hapa. Nguvu ni nini? Na nguvu zinatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi watu ambao tumekalia mamlaka, Bwana Yesu asifiwe, ama watu ambao tuko katika utawala, tunapewa hizo nguvu ama tunapewa mamlaka ya kutawala. Kiongozi yeyote ndiye aitwe kiongozi ama aitwe mtawala, kuna nguvu ambazo anapewa za kutawala wale watu ambao anafanya nini? Anaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Hata ule mchawi wa kwenu ako na nguvu, na hizo nguvu alipewa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Zena anakutesa, anakusikia mpaka uwezi enda ushago. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni nguvu zenye alipewa. Na kuna nguvu inayozidi hizo nguvu zote ambazo ni nguvu za Roho Mtakatifu ambazo tunapokea kutoka kwa Mungu. Wakati Yesu anapitia katika kipindi chake cha mateso, anateswa, anasulubishwa, anakuja, anakufa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alipofufuka, kuna kitu aliahidi wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Tumefunzwa kuhusu ufufuo, lakini leo naenda kumalizia tukisema ya kwamba after mtu umefufuliwa unapata nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Akaambia wanafunzi wake, nendeni kule Yerusalemu mkanisubiri, nitawatumanishia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu mgani huyo aliyetumanishwa? Walituma nguvu za Roho Mtakatifu after ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeomba Mungu akatufufue katika mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuomba ndoa ifufuliwe, huduma yangu ifufuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yangu ifufuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ambayo imekufa ndani mwangu ifufuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unahitaji nguvu ndani mwako ya kutenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji the power of the Holy Spirit ikuongoze katika uimbaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu zikupeleke katika viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa unaomba dakika 5 after umeomba ufufuo wa maombi, inafaa uambie Mungu akujaze na nguvu za Roho Mtakatifu ili kwamba unaposimama kuhubiri ama kuomba you go extra mile. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? You have received the power of the Holy Spirit. Kiongozi wa intercessory asubuhi akawa anasema ya kwamba katika maombi yake hauwezi lolote pasipo nguvu za Roho Mtakatifu. And it is very true. Any Christian ambayo umeokoka, kama huna nguvu za Mungu ndani mwako, huwezi fanya lolote. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yote yenye utakuwa unafanya physically minus the Holy Spirit, minus the power of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Na
Yesu aliwapa wanafunzi wake nguvu za Roho baada ya ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia watapona wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na uwezo wa kufufua watu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanaponya viwete, bubu wanaongea after receiving the Holy Spirit. Lakini before then hawangefanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia katika historia vizuri, wakati hawa wanafunzi walikuwa wanatembea na Yesu, wangeenda mahali kutoa mapepo, wanavamiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Hawakukuwa wamejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, wanarudiliwa mapepo. Hiyo ndio mistake ambayo watumishi wa Mungu wengi tunafanya leo hii. Tunafufuliwa but we don't accept the power of the Holy Spirit. Mtumishi anaombea mtu at the end of the day ndio anarudiliwa. Kwa sababu gani? Hajajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Maana hii kazi ya Mungu hauwezi fanya physical. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi katika ulimwengu wa kiroho, wapendwa, hauwezi yaendea hivyo hivyo. Huwezi enda ukiwa bure. Ati mimi nimeshafufuliwa na Yesu kutoka wafu, vile watu walikuwa wanajijaza. Yesu amefufuka leo, nimefufuka pamoja na yeye. Yesu umefufuka pamoja na yeye. Have you received the Holy Spirit? Ambaye aliwaambia kaeni msubiri mpaka mjazwe na hizo nguvu. Kwa nini watu wengi leo hii tunakuwa attacked wakati tunaenda kufanya kazi ya Mungu? We are not patient to receive the Holy Spirit. Wakati waliambiwa wangoje, mwenye kuambia wangoje hakuwapatia kipindi cha kungoja. Bwana Yesu asifiwe. Na sijui kama imeandikwa kwa Biblia, hakuwaambia tikaeni hapo siku 2 ama siku 3. Au aliambiwa go and wait. Bwana Yesu asifiwe. Until wakati nguvu za Mungu zitafanya nini? Zitawashukia. Ndio sasa mtoke nje mwanze kufanya nini? Kutangaza injili ya Mungu. Wengi tunatoka kwenda katika huduma kabla hatujajazwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunatoka kukimbia kwa madhabahu mengi kwenda kuminister kabla hatujafanya nini? Hatujajazwa vizuri. Ndiposa tunapigwa. Mwisho wa siku unarudi nyumbani, watoto wanaanza kugonjeka. Bwana Yesu asifiwe. Unarudi nyumbani, ndoa inaanza kuleta shida. Bwana Yesu asifiwe. Unarudi nyumbani, watoto wanaanza kuhangaika. Bwana Yesu asifiwe. Unarudi, biashara inaanza kuharibika. Ni kwa sababu gani? You did not wait for the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda mahali kuminister, unamaliza unasikia na